Mwanamke mwenye umri wa miaka 45 katika kijiji cha Kanduma, wadi ya Kanyaikine, Kirinyaga ya Kati, kaunti ya Kirinyaga, amefurushwa kutoka nyumbani kwa mmewe hadi kwa wazazi wake kwa madai ya kupanda mgomba wa ndizi katika kaburi la mama mkwe. Ni maandamano ya familia ya Fantas Murimi, mumewe Anne Wanjiru pamoja na wakazi wa kijiji hicho wakimfurusha kutoka boma hilo la mumewe na kijijini humo. Inadaiwa kuwa Anne alikataa kuhudhuria mazishi ya mama mkwe na siku ya pili kuamua kupanda mgomba wa ndizi katika kaburi lake, jambo ambalo halikufurahisha familia ya mume wake. Kwa sababu tuliamuka asubuhi tukakuta alipanda ndizi kwa kaburi ya mama. Sasa tulisema aende kabisa, hata mawe yake tukamtolea aende kabisa. Mikimira yetu, ukikataza mtu lazima mtoee mawe yake aende. Mume wake anasema alishangazwa sana na uchangamfu wa mkewe wakati akipanda mgomba huo penye kaburi. Wakazi wa kijiji hicho ambao waliunga mkono kufurushwa kwake Anne walidai kuwa sio sawa kwa mtu kufurahia kifo cha mtu mwingine. Ile ingine ni makasirika sana. Nikusema hii mti ilikatwa hapa. Alisema kuna masanduku tatu. Na moja imeonekana. Sasa hii tulijadiliana na familia. Hii ingine mbili hebu tuyaone akiwa pale. Murimi na Anne wamekuwa katika ndoa kwa muda wa miaka 15 na wana watoto wawili. Nuru Abdul Aziz, NTV.